Dalali Mwanamke Real Estate Company Limited inakuletea nyumba nzuri na ya kisasa inayofesi barabara ya lami. Nyumba inauzwa kwa shilingi milioni 250 tu ya Kitanzania, ambayo ni fixed price. Nyumba ipo Mbezi Beach Tang'Bovu upande wa chini na ni corner plot, house number 101 block D, yenye kiwanja cha ukubwa square meter 400. Nyumba ina hati safi, ni nyumba kubwa ya kujitegemea, yani ya kifamilia, yenye vyumba vitatu vya kulala, kimojawapo ni master, ina dining, sebule, jiko zuri na la kisasa, store, choo pamoja na bafu. Vile vile nyumba hii iko ndani ya fence, ambapo kwa nje ya fence kuna frames nne za biashara. Nyumba ina parking kubwa ya kutosha, zaidi ya magari matatu. Na kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0718936416 au 0768914118. Karibu Mbezi Beach, upepo unapovuma, uweze kumiliki jengo huu sasa. Kazi